na kwa sababu unamsubiri Mungu juu ya jambo fulani, hautacheza na suala la muda. Unajua vijana wengi kwenye maisha, mambo mengi yanaharibika kwa sababu tunachoka. Mamlaka yote ninakuja mbele zako mchana huu kwa damu ya Yesu. Ninakushukuru kwa jinsi unavyotulinda na kututunza. Tunaiona neema yako, e Mungu. Utukufu una wewe. Fadhili zako hazichunguziki. Wewe ni Mungu, ndani ya damu yako tumehifadhiwa. Wewe ni Yesu, ndani ya jina lako tunalindwa na kutunzwa. Asante kwa sababu umetupenda upeo. Na ndio maana tumekuja nyumbani mwako mchana huu na vijana hawa wanafunzi, e Bwana. Angalau tu kutenga muda kukusikiliza Yesu uliye hai. Tunasongwa na mambo mengi kama wanafunzi. Tunakabiliwa na changamoto kadha wa kadha. Lakini neema yako haijatupungukia, tunazidi kuiona ile nafasi ya damu yako ya kutusaidia kama vijana, kama wanafunzi. Asante Yesu kwa sababu malaika wako sasa wako hapa. Asante kwa sababu jina lako liko hapa. Asante kwa sababu uwezo wako uko hapa, e Bwana. Na sasa tunapoona nafasi ya kukusikiliza, mioyo yetu inatiwa nguvu kwa jina la Yesu. Kidogo neno la Mungu, na nimechagua kichwa kidogo kinachosema, je, unaona kuchoka na kukosa tumaini la kuendelea mbele? Je, unaona kuchoka na kukosa tumaini la kuendelea mbele? Wakristo wengi, vijana wengi, wa kike kwa wa kiume, na nyakati tulizo nazo, na ninyi kama wanafunzi, Mungu hajakuita Usagara Sekondari bahati mbaya. Mungu amekuita kwa sababu ana mpango mzuri na maisha yako. Na ndio maana leo yupo Usagara na si mahali pengine. Safari ya maisha ukiwa kama mwanafunzi, lakini ukiwa kama Mkristo, ina namna yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema, duniani ninayo dhiki, lakini jipeni moyo. Akasema, mimi nimeushinda nini ulimwengu. Safari ya maisha, hususani Mkristo anayesimama kwenye maombi, si nyepesi sana. Kuna wakati unaweza kujihisi kuchoka. Kuna wakati unaweza kuona hali ambayo huielewi. Unapoona kuchoka ama kutindikiwa, inawezekana kama ni mwanafunzi, labda umekuwa ukimwomba Mungu juu ya jambo fulani, labda ni alama darasani, pengine hazijakaa kwa kiwango ambacho umekuwa ukitamani zikae, na umekaa kwenye maombi, umeendelea kuwa mwaminifu kwenye maombi kwenye eneo hilo, na kila wakati unamuuliza Mungu, nimekosea wapi? Kwa nini wengine wanafanikiwa, kwa nini mimi sifanikiwi? Shida ni nini? Ninaomba kama wengine wanavyoomba, ninaimba kama wengine wanavyoimba, na sadaka ninatoa. Ni rahisi kujiuliza maswali, na unapofika mahali hauna majibu juu ya maswali unaojiuliza, ni rahisi kufika mahali ukajisikia kuchoka na kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mwambie jirani yako, hakuna ruhusa kukata tamaa. Maadamu Mungu amenileta Usagara, lazima nifike mwisho. Nitabaki kuwa mwaminifu kuomba na kumsubiri Mungu. Na ninajua Bwana atatenda. Kesho yangu ni kubwa kuliko ilivyo jana. Haleluya kanisa la Bwana. Tukiwa watoto wa Mungu, wengine nchi wanaweza wakawa na tafsiri zisizo na matumaini. Lakini tukiwa vijana ndani ya Kristo,
lazima tuwasaidie walioko nje waone ya kwamba bado lingaliko tumaini ndani ya jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Hata mimi wanafunzi Yesu akakana mtu mwenye mawazo ya kushindwa kila wakati, anakwambia kemia ni ngumu bwana, usijaribu achana na hiyo kitu. Kwambia hesabu ni ngumu bwana, usijaribu achana na hiyo kitu. Kwambia physics ni ngumu, achana na hiyo kitu. Ukiwa kijana unayefukutu, Mungu ametumia moyo wa kufukutu, utasema ninamjua Mungu aliyeniumba. Ameniumba smart, nina utashi wa kutosha. Hakuna cha ugumu kwenye kemia, hakuna cha ugumu kwenye physics, hakuna cha ugumu kwenye eneo lolote. Ninachua Mungu aliyeniweka usagara ni mwema, lazima nitafanikiwa. Haleluya. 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 Hebu mshangilieni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninashukuru na nini mambo haya? Kwa sababu najua maombi na maisha ya mtu anayekaa kwenye maombi ni vitu muhimu sana. Ni vitu muhimu sana vya kuona. Mioyo ya wengi imeinuka. Na inawezekana umepigana vita usiojua mwisho wake. Najua tunatoka kwenye familia mbalimbali. Inawezekana. Na inawezekana wakati mwingine unamuuliza Mungu, Mungu nitatokaje nilipo? Ya 43. Lakini mstari ya 43 mstari wa 26. Isaya sura ya 43 mstari wa 26. Maandiko yanasemaje pale? Isaya 43:26. Mungu anasema hivi: unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Hebu tuseme kwa pamoja, unikumbushe na tuojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Mara ngapi kama mwanafunzi, mara ngapi kama kijana, umetenga muda wa kumwambia Mungu yale unayoyaona ni tatizo kwako? Mara ngapi? Unajua wakati mwingine inawezekana kuna vitu vimesimama, na hata wewe binafsi ukiangalia hali ya nyumbani una maswali yasiyokuwa na majibu. Umetumia muda wako kwa kiwango gani kumshirikisha Mungu aliye hai? Maana Mungu unalojua na chua unalo mtazama mbele kwa kwanza. Mungu anataka useme naye juu ya hilo unaloona ni kwazo. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mwaka jana au mwaka juzi kama sikosei, wakati mwingine vijana kadhaa wamekuwa wakishindwa kufanya mitihani shule kwa sababu mbalimbali. Siku ya mtihani yanatokea mambo yasiyoeleweka, yasiyoeleweka. Viongozi waliopita wakasema hapana, sijui ni nini, ni nini, ni nini pamoja na hawa. Ndio wakasema hapana, lazima tumwambie Mungu sasa. Basi tunatamani, tumekuja shule tufike mwisho mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatamani kufika mwisho mwema. Hii ikawapelekea sasa kuhojiana na Mungu, kusemezana na Mungu. Unasemezanaje na Mungu? Ni kwa njia ya kumimina moyo wako na kumweleza Mungu yale unayoyaona. Maana wakati mwingine mazingira yanaweza sio rafiki, lakini lazima utembee juu ya kwamba unaye Mungu aliye mkuu kuliko tatizo lolote. Haijalishi ni kubwa kwa kiwango gani, Mungu ni Mungu, ana uwezo wa kukabiliana nao. Kama anasema unikumbushe
na tuojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Mungu huyu anayeita, anayetoa wito juu ya kutaka kukusaidia, unapomshirikisha, unapomweleza hilo ulilonalo, anayo nguvu ya kukutoa kwenye jambo lolote gumu, haijalishi ni jambo gani. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani Mungu atuumbie spirit ya pekee ndani yetu ya kumtafuta Mungu vijana. Lakini si hivyo tu, unapokaa magoti, unajua, unaposungumza na Mungu, shetani anaweza kukuaminisha wakati mwingine, maana shetani ni mwongo, ni baba wa uongo. Wakati mwingine anaweza kukuaminisha kwamba Mungu amechelewa juu ya jambo unaloliombea. Midomono ya namna hiyo ndani yako vao ujasiri wa wazi wa kujua ile kwamba kuna majira ya utendaji, ni mwaminifu kutunza muda chini ya eneo la Yesu. Anajua wakati wa kuwa kanisa, anajua wakati wa kuwa kwenye mambo mengine, anajua wakati wa kuomba, anajua wakati wa kushauri, maana kwake muda ni mali. Vitu vingi kwenye maisha vinaweza kupotea kwa sababu ya kutokujali nini, muda. Kwa mfano, Mungu amewapa neema mlioko kidato cha tano, mnaweza kudhani ya kwamba mna muda, lakini mna muda mfupi sana wa kukaa darasani kuliko mnavyodhani. Sasa lazima ukae kwenye maombi na Mungu, kimsi Mungu aweke nidhamu ndani yako ya kutunza muda kwenye kila jambo. Ukiona unacheza na muda, unatengeneza umaskini. Kesho yako inaweza kuwa ya kuweka mikono kichwani. Wanaocheza na muda kwenye maisha wengi wanatembea na neno laiti ningejua. Lakini ukiwa kijana, lazima ujue hili kwamba matumizi ya muda ndio yatakayoamua kesho yako, aidha iwe ya baraka au iwe ngumu, inategemea. Ukisikia wakati mwingine mtu amefika mahali amechoka, angalia ametumiaje muda kwa siku ambazo Mungu amempa kuishi. Ametumiaje muda? Kama alimtumia muda wake vizuri, lazima kuna kitu anaweza kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kataa kwenye maisha, kataa kwenye maisha siku zote kwa mtu asiyejua matumizi sahihi ya muda. Unaona, kuna mambo mengine hayako sawa. Nenda barazani kwa Mungu, omba, muulize Mungu, semezana na Mungu juu ya hayo. Tumia muda vizuri kwenye kusoma neno la Mungu, tumia muda vizuri kwenye kusoma masomo yako. Mungu atakusaidia. Tafadhali kwenda ndani zaidi, nenda ndani zaidi, usiwe ona kana kwamba hujui kitu. Anayeishi hivyo, anayefanya hivyo, angalia mfanyabiashara anayefanya biashara nchi ya mazoea. Siku zote anafikiri juu ya soko lake atalipanuaje, kana kwamba ndio anaanza biashara. Angalia mfanyabiashara aliyezoea biashara, anaamka saa 6, wenzake wameamka saa 12, wameshachukua wateja wa mwanzo, jioni anasema haijalipa. Lakini tatizo si kwamba haijalipa, shida iko kwake, hajajua matumizi mazuri ya muda Mungu aliyompa. Kijana shupavu anatembea kwa timing, anajua majira. Ukizoelea mambo, hata namna ya uombaji ni sawa na Mkristo ambaye amezoelea Ukristo. Maisha yake ya imani lazima yapige kelele, lakini Mkristo mnyenyekevu anayesema kila siku, natamani kuona uso wa Mungu kwa upya, ndani ya moyo wake kuna namna ya kupiga hatua, kwa sababu Mungu kwake kila siku ni nguvu yake, ni ngome yake, ni msaada wake. Kwa hiyo anajiona kama mtoto mchanga anayetamani kula na kukua kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Soma na mimi kitabu cha Mathayo. Mathayo 11 hadi ule mstari wa 6. Mathayo 11 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 6. Maandiko yanasema hivi. Kwenye Mathayo 11 mstari wa kwanza hadi wa 6. Ikawa Yesu alipokwisha kuagiza wanafunzi wake 12, alitoka huko kwenda akifundisha na kuhubiri katika nchi yao. Na Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tutazamie mwingine? Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona: vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Naye heri awaye yote asiyechukizwa nani. Ninachotaka hapa uone ni tumaini lake akiwa gerezani, yaani mazingira aliyopo hayaruhusu kuendelea kuwa mtu wa matumaini, lakini mazingira sio kikwazo, bado anabaki mwenye tumaini ijapokuwa mazingira yanapiga kelele. Ni ukweli usiopingika, ukimkuta mtu gerezani kuna mazingira tu ya kawaida, anaweza akakata tamaa. Lakini sikiliza, huyu mheshimiwa yuko ndani ya gereza na anasikia habari za Yesu. Anaposikia anatuma wajumbe, mkaulize habari, je, ndiye huyo Yesu Mnazareti? Tafsiri yake ni kwamba ajue wazi ya kwamba mimi Yohana nimebaki kuwa mwaminifu kumsubiri, maana nimetangulia kusema habari zake huyu Yesu aliye hai. Mungu akichelewa kujibu jambo, hakikisha unabaki kwenye madhabahu yake, usiondoke. Weka tumaini kwa Mungu aliyekuita. Baki hivyo. Usikubali mwanadamu yeyote akakushawishi kwa jambo lolote. Weka imani kwa Mungu, maana Mungu ni Mungu, ana saa yake, ana majira yake. Iko saa ya kicheko. Na saa ya kicheko kila mwanadamu atajua wazi ya kwamba Mungu amekukumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusoma Luka. Luka ile sura 11. Kisoma maandiko kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 11. Unaweza ukasoma pale ukaona jambo ambalo Mungu anazungumza. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Bwana. Amen. Kumbuka umekwisha kuwasha taa. Umeamua kufuata Yesu. Na Mungu ameweka kitu chema ndani yako. Hakikisha. Hakikisha. Haukati tamaa. Maandiko kwenye Luka 11 yanasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Hao wamwombao. Wazazi wanaweza kutufanyia mambo mema, sawa, lakini kama kuna jambo tunaliomba mbele za Mungu, una sababu ya kukata tamaa, msubiri Mungu juu ya jambo unaloliombea. Iko saa Mungu atatenda.
nyingine linalowafanya watu wengi wafike mahali wachoke, wakose nguvu ya kuendelea kuomba, uchungu ndani ya moyo. Bwana asifiwe sana. Uchungu ndani ya moyo kwa namna gani?